Hello lovies, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza maandazi ya ufuta au mahamri ya ufuta kwa jina lingine. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii. Please usisahau kulike, comment na kushare. Pia usisahau kusubscribe, na ukisha subscribe pembeni kuna kikengele, ninaomba bonyeze all ili uweze kuwa notified muda wote ambao nitakuwa nikipost, which is Mondays and Fridays. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii, and let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Utahitaji unga wako wa ngano vikombe 4. Pia utahitaji maziwa au unaweza kutumia maji ya vuguvugu au tui lako la nazi. Pia utahitaji sukari vijiko 4 na kijiko kimoja kidogo cha chumvi. Pia utahitaji ufuta approximately kikombe kimoja. Pia utahitaji Amira hapo au yeast kwa jina lingine. Pia utahitaji mafuta yako ya kula vijiko 2 vikubwa. Utaanza kwa kuchanganya hiyo dry ingredients ambapo tutachanganya unga pamoja na chumvi na sukari pamoja na Amira. Amira nimeweka kijiko kimoja kikubwa approximately. Pia naomba msisahau kuangalia mahitaji yote katika description box below ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa maandazi yako. Kwa hiyo nitakoroga, kisha koroga vizuri, nitamiminia sasa maziwa yangu kama mnavyoona hapo. Na kisha mimina maziwa yangu nitaanza kukoroga na kijiko, then nita switch kwenda kwenye mkono. At this point kama una ile mashine unaweza kutumia mashine katika kukanda unga wako, itakurahisishia zaidi, lakini kwa sisi ambao hatuna hizo mashine we can use our hands, na pia ni workout nzuri kabisa though inachosha, but anyways we have to do what we have to do. Kwa anyways utakoroga unga wako kama hivi unavyoona. Ikianza kutengenezeka kuwa donge, nita switch katika kukanda na na mkono, na nitaanza kukandia au kuchanganya unga wangu katika bakuli kama hivyo, then nita move kwenda kwenye surface hiyo worktop area hapo ili kukanda vizuri unga wangu. Mishia unga wako katika worktop area, hakikisha unaweka unga wa ngano chini, alafu ndo unaweka donge lako ili donge lako lisinate sana katika worktop area yako. Alafu utaanza kukanda, na ukishaanza kukanda kidogo tu ndipo hapo tutaweka mafuta. Lakini kuna watu wengi lazima mnaweza mkao mnajiuliza kwa nini sijaweka flavor yoyote. Hii recipe ni kwa wale ambao ni beginners, ambao hawajui bado kutengeneza maandazi. You can start bila kuanza kuweka hizi tuseme spices zozote ile au flavor yote ile. Mimi mara nyingi napendaga kuwekaga cardamom ama iliki katika maandazi yangu kwa ajili ya harufu nzuri, lakini kuna watu wengine wanapenda kuweka mdalasini au cinnamon. Pia kuna watu wengine wanapenda kuweka vanilla, ni wewe mwenyewe. Kama unapenda pia at this point unaweza kuweka. Ila mimi sikuweka kwa sababu pia nimetumia maziwa, nilikuwa nataka the flavor ya maziwa isikike vizuri kabisa katika andazi langu. Kwa hiyo nitakanda kama mnavyoona hapo. Alafu after that sasa nitachukua mafuta yangu approximately vijiko 2 vikubwa, nitamiminia katika donge langu kama hivyo. Alafu nitakanda paka pale ambapo sasa hii worktop area yote itakuwa very clean, na dough langu au ili donge langu litakuwa linavutika. Ndipo nitakapojua kwamba donge langu liko tayari kwa ajili ya kuachwa ili iweze kuumuka. Baada sasa donge langu kuwa tayari, nitachukua chombo changu kisafi, bakuli, nitaweka mafuta yangu ya kula kidogo, alafu nitachukua donge langu nitalisugulia kama hivyo ile kila mahali lipate kuwa na mafuta, ili pale litakapoumuka lisije likanatia katika chombo changu. Baada ya hapo sasa nitaenda kuchukua cling film, nitaifunika vizuri juu ya hichi chombo changu au bakuli langu, na nitaacha donge langu liweze kuumuka kwa muda wa lisali moja, na baada ya hapo nitarudi kwa ajili ya kukata na kuliandaa kwa ajili ya kwenda kulichoma. Baada ya lisali moja sasa donge langu limesha double in size kama mnavyoona hapo. Nitatoa hiyo cling film, na baada ya hapo sasa nitaweka unga katika sehemu yangu ya kukandia au ya kusukumia hii ngano yangu. Alafu nitaanza sasa kusukuma hili donge langu, na nitalisukuma nitengeneze ile katika shape kama ya gogo. Baada ya hapo sasa nitalikata au nitaligawanya mara 2, then nitagawanya kwa madonge ili niweze kuanza kusukuma.
Kwa kama mnavyoona hapo jinsi nilivyolitengeneza hivyo, na baada ya hapo sasa nitakata. Unaweza kutumia kisu, mimi nina hii pizza cutter inarahisisha zaidi. Kwa nitagawanya mara 2, alafu nitagawanya mara 2, nitagawanya mara 2. Hii inasaidia pia kwa ajili ya precision ya maandazi yako. Kwa nitagawanya kama hivyo mnavyoona hapo. Then nitaanza kutengeneza matonge yangu na kuanza kusukuma kwa ajili ya kuandaa maandazi yangu. Baada ya kuandaa madonge yangu sasa nitachukua donge moja moja, nitalitengeneza vizuri kama duara. Baada ya hapo sasa nitachukua maziwa yangu ambayo yalikuwa yamechanganywa na maji kidogo, au unaweza ukatumia mayai, au unaweza ukatumia maji plain, au kama unatumia nazi pia unaweza ukatumia nazi. Nitachukua, nitapaka kidogo sana juu ya hilo donge langu kama mnavyoona hapo, kidogo sana. Kwa hiyo nikisha paka all the way around, nitachukua donge langu, nitadumbukiza katika bakuli lenye ufuta kukulizungusha ili liweze kupata ufuta kila mahali. Na baada ya hapo nitachukua donge langu, nitaliweka katika sehemu yangu ya kusukumia ambayo kwa chini ina unga wa kutosha, unga wa ngano. Alafu nitachukua hichi cha kusukumia au kisukumio changu, nitakipakia unga ili kisigandie pale nitakaposukuma. Alafu nitasukuma hili donge langu. Nikilisukuma kama mnavyoona hapo, huu ufuta hautatoka wala hautagandia katika hichi kisukumio changu. Nitasukuma tu kiasi, sitasukuma ifanye iwe flat kwa sababu ni maandazi tunataka kwa ndani yawe yana nyama. Kwa hiyo nitasukuma kiasi, then nitakata mara 2. Na mimi napendelea tu shape za half moon, lakini unaweza ukakata kwa shape yote ambayo unaipenda wewe. Kama unataka viwe square vidogo vidogo au irregular shapes, au kama una vile vidude vya kukatia different types of shapes, labda flowers, whatever, unaweza ukatumia. Lakini mimi napenda kukataga tu hivyo half moon, kwa kata kama hivyo. Alafu nitachukua unga wangu, nitawekea unga kidogo, then nitaweka sasa haya maandazi yangu kwenye huu unga wangu kama mnavyoona hapo, ili asije akagandia. Ndio maana naika unga ili asije akagandia, na usiweke unga mwingi, eka unga kidogo tu unatosha. Kwa hiyo nitarudia the same process kwa madonge yote, kisha nitaenda kwa ajili ya kuanza kuyachoma. Baada ya hapo sasa utachukua kikaangio chako, kama ni frying pan, kama ni karai, ni wewe tu. Alafu utaweka mafuta yako. Hakikisha moto wako umeweka medium to low, usiwe moto mkali, maana moto mkali utaunguza maandazi na kwa ndani hayatoiva. Kwa hiyo ukishaweka utaweka mafuta yako, na mafuta yako kabla hayajapata moto mkali sana utadumbukiza maandazi yako kama hivyo mnavyoona hapo, na kisha utaanza kuyakaanga na utakuwa unayegeuza mara kwa mara ili yasiweze kuungua. Na baada ya muda kisha turn kuwa golden brown utayatoa, na ukishayatoa hakikisha unatolea katika chombo ambacho kinavujisha mafuta ili maandazi yako yasiwe na mafuta. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kukaanga maandazi yako. Na nitarudia the same process kwa ajili ya maandazi yangu yote, na nikishamaliza hapo nitazima jiko langu na maandazi yangu yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kuliwa. Wapendwa, hii recipe ni rahisi sana kutengeneza na maandazi yako ama mahamri yako yatatoka yakiwa matamu sana na ni malaini. Jamani, naombeni mtry hii recipe, alafu mtaniambia kwenye comment section below. Asante sana kama umewatch video hii mpaka hapa. Nashukuru sana, msisahau kucomment, like na kushare, pia msisahau kusubscribe. See you next time lovies. Bye bye.